Yo, what's the same as this? Subscribe to my channel, able click on that notification bell, subscribe and share with your friends. I'm a VIP. Call me Swaggy the Baddest. Kuna msanii ametekwa sana lakini ana swag za kwake na pia ana style za kwake na pia anakuwa na versatile kivyake au sio tunazungumza naye hivi sasa